langu jambo mpenzi mtazamaji, karibu kwa utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua, ambapo kiwango cha juu zaidi kilichopima mvua kwa siku ya leo ni mita 11.3 huko Ilonga. Picha satellite inaonyesha mawingu kiasi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, ambapo hali inaweza kusababisha mvua katika baadhi ya maeneo hayo. Na leo usiku tunatarajia kuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Mkoani Tabora pamoja na Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, na maeneo yaliyosalia yatakuwa makavu kwa ujumla. Na hapo kesho tunatarajia kuwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu na yale ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika ukanda wa Ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kusini mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kusini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yatakuwa makavu kwa ujumla na vipindi virefu vya jua. Upepo bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini na kutokea mashariki kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari itakuwa na mawimbi madogo madogo. Upande wa Ziwa Victoria utavuma kwa kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya Ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo madogo. Vifuatavyo ni viwango vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi 34 katika jiji la Dar es Salaam. Jua litaanza kuchomoza mapema Mtwara saa 11:48 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa ni saa 12:40 nyakati za asubuhi. Na litaanza kuzama mapema Tanga na Pemba ikiwa ni saa 12:25 na kuchelewa Kigoma ikiwa ni saa 1:02 nyakati za jioni. Tumalize kwa kuangalia viwango vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi 38 katika jiji la Jamena. Ni hayo tuliandalia kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Hatuna la ziada. Tunakutakia usiku mwema.